Haleluya, watu wa Mungu, wimbo wa Catherine Tweet unasema hivi katika kitabu cha Wokovu: njoo kwa Yesu Mwokozi, unayeteswa rohoni, damu iliyomwagika itakuosha kabisa. Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni ni dhiki, kwake ni raha halisi. Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni ni dhiki, kwake ni raha halisi. Kwake ni raha halisi. Kwake ni raha halisi. Kwake ni halisi. Haleluya. Topiki yangu ya siku ya leo inasema hivi: raha iliyo kwa Yesu ndiyo raha halisi. Raha iliyo kwa Yesu, raha iliyo kwa Yesu ndiyo raha halisi. Raha iliyo kwa Yesu ndiyo raha halisi. Huwa tunashughulika na mambo mengi, huwa tunaangaika sawa sana waovu wanavyohangaika duniani, huwa tunakimbia kwenye makazi, huwa tunakimbia kwenye mambo kadha wa kadha, mashule, wengine vioni, wengine kwenye university na majukumu mengine mengi. Sasa hayo yote huwa yanafanya tuwe na raha fulani. Kuna wengine ambao kwao wanakutana na raha wanapozini, wengine wanajisikia raha wanapoumiza wengine, wengine wanajisikia raha wanapotendea wengine maovu, wengine wanajisikia raha wanapomkwaza mwingine, wengine wanajisikia raha wanapofanya mambo ambao wanaona kwao ni raha. Yaani kila mtu huwa ana raha yake. Sasa raha iliyo kwa Yesu ndio raha iliyo halisi. Ndio raha iliyo halisi. Ni kweli tuna raha sisi wote ambazo tunazifuata ulimwenguni. Kuna pesa tunazikimbilia huko kwenye makazi, tunazunguka siku nzima kwenye majukumu kadha wa kadha, na unakuta kuna raha fulani unaisikia. Lakini kuna viumbe wengine ambao pamoja na kufanya hivyo bado wanakuta ile raha ni kama haitoshi. Wanakuta ni kama raha haitoshi. Kama raha hiyo haitoshi, hao ndio wakina sisi ambao tumeokoka na ambao tunaamini Yesu Kristo. Hata kama tunafanya kazi, hata kama tunashughulika na mambo ya kawaida, lakini bado tunajikuta bado raha hiyo haijatosha, bado haijatosha. Pamoja na kuvikimbilia hivyo vitu, tunajikuta bado haijatosha. Kwa maana hata kama tunavikimbilia hivyo vitu, bado mioyo yetu inakuwa inabaki na huzuni sana. Hata kama tunakuwa tunahangaika sana hayo mambo, makaratasi na elimu zote hizo, bado mioyoni tunakuwa bado hatujatulia. Bado moyo haujakuwa na amani, haujakuwa na raha ambayo ilikuwa inastahili. Kwa sababu hapa hata watu wengine ambao wanazini, lakini ile zinaa huwa inakupatia raha ya muda wa kitambo sana. Hata hiyo kazi unayoifanya huwa inakupatia raha ya muda kitambo sana. Lakini unajikuta mahali unapokuja kwa Yesu, unajikuta mahali raha inaongezeka kuliko ile ambayo uliipata. Nakwambia raha ambayo ni ya mwili ni raha ambayo ni ya muda sana. Ni raha ambayo ni ya muda, ni raha ambayo inapita. Hata hizi elimu tunazozitafuta ni elimu ambazo zinapita. Yote ambayo tunavishughulikia, kuwa na sijui mali nyingi, magari, manyumba, hivyo vitu ambavyo vinapita. Ndio maana hata kama tunashughulika na hivyo, ni kweli kuna raha ambayo imo ndani, lakini ni raha ambayo ni ya muda wa kitambo sana. Sasa ipo raha nyingine ambayo ni kubwa kuliko hizo zote, raha ambayo ni halisi, ambayo hiyo raha tukiwa nayo, hata hivyo tusipokuwa navyo, bado hiyo raha inabaki. Yaani vitu ambavyo vya ulimwengu huu tunaposhughulika navyo vinatupatia raha tukiwa navyo. Lakini tusipokuwa navyo ni huzuni inaingia. Lakini raha iliyo kwa Yesu ni raha ambayo hata usipokuwa na vitu vya ulimwengu huu, hiyo raha inadumu siku zote. Ni raha ambayo inaendelea milele na milele. Ngoja nisome andiko la kwanza. Kusomee raha iliyoko kwa Yesu. Naanza na andiko moja ambalo katika kitabu cha Yohane. Kitabu cha Yohane sura 14 mstari wa 27. Yohana 14
mstari wa 27 na Mungu anasema hivi, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu, siwapi nyinyi kama vile ulimwengu ufanyavyo, msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Nairudia tena andiko hiyo, mstari wa 27, Yohana 14:27 inasema hivi, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu, siwapi nyinyi kama vile ulimwengu ufanyavyo, msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Vitu vya ulimwengu huu, hata kama huwa vinatupatia raha, unakuta baadaye tunafadhaika tena, tunanungunika, tunahuzunika. Sasa Bwana Yesu anasema amani niwapayo mimi sio kama ulimwengu ufanyavyo. Sio kama ulimwengu ufanyavyo. Ulimwengu unakupa raha ya muda kidogo sana. Ulimwengu unakupa raha ya muda mchache sana ambao unafurahia, lakini baadaye hiyo raha inaondoka. Lakini amani atoayo Bwana Yesu, ulimwengu hauwezi kufanya hivyo. Kwa Kiswahili kingine Bwana anasema amani niwapayo, ulimwengu hauwezi kuwapa. Kwake kuna amani halisi. Kuna amani iliyoko dunia, lakini ipo amani halisi. Amani halisi original yake iko kwa Yesu. Original ya amani iko kwa Yesu. Original ya raha iko kwa Yesu. Naendelea nisikupotezee muda mwingi. Nataka nikuoneshe tu raha iliyoko kwa Yesu. Andiko lingine katika Mathayo 11. Nikutafutie nyingine, andiko lingine katika Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 31. Na Mungu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu. Maana nira niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mtatulizwa rohoni mwenu. Mtatulizwa rohoni mwenu. Maana mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Mzigo wangu ni mwepesi. Na nira yangu ni laini. Mtatulizwa rohoni mwenu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yaani kwa Bwana Yesu ndiko kuna raha, amani ya kweli. Amani ya kweli. Mimi nakwambia hata kama unafurahia maovu, dhambi, anakwambia hata na sisi tulikuwa hivyo, tulishughulika na hivyo vyote ambavyo wewe unaviona ni vya maana sana. Tulishughulika navyo, lakini bado tulibaki kwa kawaida. Tulibaki kuumia hivyo hivyo. Tulibaki kuhangaika hivyo hivyo. Lakini ukienda kwa Yesu, kuna hali inabadilika sana. Baba anasema mtatulizwa rohoni mwenu. Rohoni mwenu mtatulizwa. Yaani tunamfuata Mungu kwa maana kwake ndio kuna utulivu sahihi. Kwake ndio kuna utulivu wa moyo wa kweli. Sijui nisemeje ili unielewe, lakini nataka nikueleweshe tu kupitia maandiko. Kwake ndio kuna utulivu wa kweli, utulivu sahihi. Wapo watu ambao wanaitana wapenzi wa chumba. Nakwambia hata kama wanaitana wa chumba, lakini bado unakuta baadaye wanaachana. Wanaitana wanapendana, unakuta baadaye wanaachana. Unakuta leo upendo ni upendo ambao ni wa muda mchache sana. Ni upendo ambao ni unasindikizwa na tamaa. Lakini upendo ambao unaweza kumpenda mtu kikamilifu ni upendo ambao utaunganisha na Yesu ndani. Yaani upendo wenu unaunganishwa na Yesu. Huo ndio upendo ambao utadumu. Huo ndio upendo ambao utadumu. Kama ndoa yako inataka iwe na amani, jumulisha na Yesu, kwa sababu yeye akiwa ndani yenu, amani hiyo itakuwa zaidi ya ulimwengu unavyoweza kuwapa amani. Amen. Kwake ni raha halisi, original ya raha iko kwa Bwana Yesu. Original ya raha iko katika mfumo aliouleta Yesu Kristo. Ngoja nikusomee andiko lingine ambalo ni babu kubwa. Andiko lingine la mwisho, ila mwisho. Andiko la mwisho ambalo katika Petro wa kwanza sura ya 4. Ndio maana nakwambia hayo yote sio tunayafanya. Kwa mfano unafanya kazi na sisi tunafanya, unaenda chuoni na sisi tunaenda, unaenda shuleni na sisi tunaenda. Unaenda kwenye mahangaiko yako kadha wa kadha, sisi tunaenda kwenye mahangaiko yetu kadha wa kadha. Unashinda mbele ya TV, inakupa raha, unasikia ni raha sana. Kuna wengine ambao wanapita saa nzima, saa zote, usiku mzima, siku nzima mbele ya TV, kwa sababu wanakuta kitu ambacho kinawapa raha. Hata na sisi tulikuwa tunashinda sana mbele ya TV. Kuna kara fulani tulikuwa tunakasikia, lakini hata kama tulikuwa tunaangalia hiyo TV, yaliokuwa ndani ya hiyo TV yalikuwa natuingizia raha ambayo yaleta madhara. Ndio maana nakuta mahali tulipojitenga kidogo na kwenda kwa mwenyewe Bwana Yesu, kuna raha fulani iliongezeka ambayo tufanya tusitamani hata kuangalia hiyo TV yenyewe na hizo filamu zenyewe. Raha
ambayo atupayo Bwana Yesu ulimwengu hauwezi kutupa, TV haiwezi kutupa. Yaani raha anayokupa Bwana Yesu, TV haiwezi kukupa. Kazi yako haiwezi kukupa, elimu yako haiwezi kukupa, mali zako haziwezi kukupa. Raha atoayo Bwana Yesu ni raha halisi. Hiyo raha ili uipate, toa gharama, amua, fungua moyo wako. Hiyo raha itaingia ndani yako. Hiyo raha itaingia ndani yako. Ngoja nikuoneshe kwamba na sisi tuliishi hayo. Yameandikwa katika Biblia. Tuliishi mitindo hiyo ambayo unaiishi sasa, ambayo kwako unaona ndio faida. Ndio unaona ni faida. Unashinda mbele ya simu na unageuka unaonesha nje makalio yako, sijui unaonesha nini. Hiyo yote ambayo unasumbuka navyo, unajiona kwa ni raha. Mimi nakwambia hiyo ni raha ambayo ni muda mdogo sana, ambayo ni uzuri ambao unasifiwa kwa muda mdogo sana. Lakini upo uzuri kamili kwa Bwana Yesu, ambao kwa huo hauna hata haja ya kujionesha kwa wanadamu, hauna hata haja ya kujitambulisha kwao. Hiyo raha iliyo ndani yako unaona kwamba ni raha ambayo inatosha, hata wasipokusifu, wasipoongea chochote, hiyo raha inatosha. Inatosheleza. Ngoja nikusomee hiyo Petro wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 hadi 4. Na mimi nasema hivi: wakati uliopita mlikuwa na muda mrefu wa kufanya mambo yanayofanya watu wasiomjua Mungu. Mliishi maisha ya nasa, ubinafsi, ulevi, ugomvi, kunywa mno na ibada haramu za sanamu. Sasa watu hao wasiomjua Mungu wanashangaa wanapoona kwamba hamwandamani nao tena katika hali ya kuishi vibaya, na hivyo wanawatukaneni. Wanashangaa kuona mwizi tena katika hali ya kuishi vibaya, hivyo wanawatukaneni. Wanaona kwamba ushiriki tena nao mbele ya KTV, ushiriki nao tena katika mahangaiko anayohangaikia, anakuona kuwa ni raha. Wanaona wewe ni kama vile umeona raha halisi, hivyo wanajaribu kutukana kwa sababu hawataki kubadilika kama ulivyobadilika, hawataki kupata raha ambayo umeipata. Kwa hiyo mimi nasema nini? Na sisi tuliishi hivyo. Ndio maana nasema hapa, huko zamani, huko nyuma mliishi maisha ya anasa, tuliishi kwa anasa. Kama nilizo TV tuliangalia sana, tulishiriki sana, kama ni vikundi vikundi tulishiriki ndani sana. Lakini ilipokuja amani fulani ambayo inapita amani zote, ilipokuja raha inayopita raha zote, tuliviacha vyote. Ndio maana mimi nasema tunapita siku nzima, unaenda kazini na sisi tunaenda, unafanya unachofanya sisi tunafanya, tunafanya pamoja, wewe unaishia hapo, wewe unaishia hapo. Kile sisi hata tunafanya hivyo vitu, hiyo raha sisi huwa haishi hapo. Huwa ndani yetu tunatamani kwenda mbele za Mungu kutafuta raha halisi ambayo tufanye hata hivyo vitu tukivijia tena, tuwe na nguvu ile ile na hamasa ile ile ambayo itakuwa na ulinzi na upako wa Mungu juu yake. Kwa hiyo sisi hata tunafanya kazi, huwa hiyo raha ya kazi haitoshi. Hiyo raha ya kazi haitoshi. Tunatoka huko tukiwa na uchovu mwingi sana. Ndio maana tunapounganisha na maombi, tunakuja kujiunga na raha halisi ambayo haina madhara kwenye maisha ya mtu na kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo kwake Yesu ndiko kuna raha halisi ya maisha. Kwake Yesu ndiko kuna raha halisi ya maisha. Jifurahisha jifurahishavyo. Zunguka uzungukavyo, raha halisi iko kwa Mungu pekee. Kwa Bwana Yesu ndiko kuna raha halisi. Kwake ndo kuna raha ya uhakika. Usizunguke, usisumbuke na mambo ya dunia hii. Njoo na wewe kwa Yesu, na kuita leo. Njoo kwa Yesu naye atakuokoa. Ulimwenguni ni dhiki, lakini kwake ni raha halisi. Atakuokota bila kujalisha una hali gani. Atakuokota bila kujalisha umetenda dhambi gani. Njoo kwa moyo, fungua tu moyo kabisa. Hiyo raha itakuja kwako, amani atakayokupa ulimwengu hautakupa. Raha ambayo unaipata duniani hautaipata kwa Yesu, utapata zaidi kuliko hiyo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Ndio neno ambalo nilikuwa nalo siku ya leo. Amen.